And Joseph Joey Irugu dad. So guys, we just received bad news. It was on Saturday that Joseph Irugu dad amefariki dunia. So first of all, may they receive condolences from us. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Hello guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV. Guys, as you can see from the title, today we're gonna talk about Joseph Joey Irungu and Joseph Joey Irungu dad. So guys, we just received bad news. It was on Saturday that Joseph Irungu dad amefariki dunia. So first of all, may they receive condolences from us. Acheni niwaambie guys, Joseph Joey Irungu amekaa cell kwa sababu ya maybe kuhusishwa na kesi ambayo ilifanyika 2018. Ilisemekana yeye ndio aliua dem mwenye alikuwa anaitwa Monica Kimani. And yeye ndio alikuwa first suspect. Second suspect alikuwa anaitwa Jackie Maribe, citizen journalist. Yeah, so guys, imagine walikuja wakakesi akapatikana yeye ndio ako na hiyo kesi. Akakaa huko police station, akafungwa. Ikabidi wakasema watamfunga life sentenced. Sasa sijui kuliendaje akaachiliwa na bonti ya 2 million. Juzi tu guys, imagine after kuachiliwa anakaa tu siku moja alafu babake anakufa. Sasa watu wakaanza zile rumors zao ati oh, babake alikuwa na tense, alikuwa na stress, ni stress imemuua. Kumbe guys, sio stress ilimuua. In fact hata alikufia Nakuru level 5. Alikufia huko akiwa na kansa na alikuwa na 65 years na ameacha bibi mwenye anaitwa Anastasia. Guys, yani mimi ile kitu yenye naweza waambia, hata kama ameuliwa na kansa, tusikue watu wenye ni wakubebesha wazazi mizigo mizito. Achani niwaambie, Joey Irungu alikuwa security guard Dubai. Akatoka huko Dubai akakuja huku Kenya akapata kazi ya akapewa tu kazi na politicians, kazi kubwa ya ubaonza, akakuwa ubaonza. Imagine guys, na yeye shatani ni mgani? By the way, for those who don't know, Jackie Maribe alikuwa in a relationship with this guy, Joey Irungu. Lakini hatujui kwa nini walikuwa na date. Ikafika mahali wakakuja wakaua huyu dem mwenye anaitwa Kimani, Monica Kimani. Imagine alikuwa anafanya kazi South Sudan. Alikuwa na deal na pesa huko South Sudan. Imagine kufika Kenya, ilikuwa 19th of September, that is 2018, Monica Kimani ndio alifika Kenya 7:35. Imagine wakamtambariza, alipatikana kwa bathi tab akiwa amefungwa mikono huku nyuma, eh, damu zikiwa zinatiririka kila mahali, eh. Muniambie, ni nani huyo mwenye alikuwa anajua kama Monica Kimani anafika Kenya? Si ni marafiki tu zake? So guys, manze tukifu, lakini ila kitu yenye naweza sema, huyu mwenye anaitwa Joey Irungu ni kama alitumika kama scapegoat. Mnakumbuka wakati ambao kesi ilikuwa inaendelea, ilifika wakati akaanza kusema mimi sitakufa peke yangu, nitaambia Kenya mzima ukweli. Sasa hatujui kuliandaje akafinywa tena. Sijui alifinywa tena akanyamaza ama kukaenda aje. Ni kama aliambiwa jaribu uone. Yaani ni kama alitumika tu kama scapegoat. So, ogopa marafiki, alafu guys, kitu yeyote utafanya, ujue hata kama utafanyia kuangiza kitakuja kujionekana. So baba yetu aendelee tu na kulala mahali pema. Julius Irungu, may your soul rest in peace. It wasn't easy for this baba. It was so hard for him and his wife, Anastasia Lama. It wasn't easy at all, manze. Wame fight na hii kesi
miaka nenda miaka rudi, kwa sababu ni kesi ilianza zamani, imeishi. Joy Wirungu hata alitokanga wakati alikuwa kwa nje kwa na bail. Wacha ni kuambie guys, huyo jamaa hakuwa ikula chakula ikafika kwa tumbo, alikuwa na kondanga tu usiku na mchana, alikuwa na kondanga tu usiku na mchana. Hata ule bibi mwenye alio akamzalishanga mtoto hajawahi enjoy joy vizuri venye mwanamke anaenjoy nji bwana yake, kwa sababu huyu mzee alikuwa na stress. Ukifikiria utafungwa, ukifikiria kesi itaenda aje, yani hata haiamki vizuri, ni stress tupu, ni kitu tu ya kushikiliwa tu, yani ndio hata ifunction. Ni uchungu sana guys. Na wakati alihukumiwa kunyongwa ama alihukumiwa maisha, wakati huo ndio marafiki zake walikuja wa sasa wakakasirika na huyu Joy. Wakamwambia, we told you, tulikuambia uongee ukweli. Tulikuambia uongee ukweli. Wewe ukasema ati wamekuambia watakuprotect, watakupea chochote chenye unataka, they will protect you. How will they protect you? Na sasa hivi umefungwa. Rafiki yake mwenye aliongea, my friend, akaenda akadelete account yake ya Instagram yenye alikuwa ametumia kupost hiyo nini, akaenda akadelete, akamwambia Irongo, hata umenibo sana, unafungwa kwa kitu yenye ujui na unajua wenye walihusika na kifo cha Monica. Wacha ujinga. Sasa ndio baadaye sasa ndio akatafutwa na akaelezea, na pia wakaenda Joey akaulizwa, kwa nini wewe ulidanganya ya kwamba wenye kulienda, kumbe unajua vizuri sana wenye waliua na ukadanganyana, utaongea ukweli? Akasema yeye ako ready kufanya nini, ako ready ku appeal. Na baada ya kuelezea ukweli ile yenye alikuwa anajua kuhusu kifo cha huyo Monica, unajua guys, imechukua majaji, amechukua koti miaka mingi zaidi wakijaribu kukula kwa ile maneno ama ile statement Joey alitoanga na watu wake ayada hapo. Ikachukua miaka nenda miaka rudi, lakini after Joey kufungwa na akakubali kuriapil na akapeana a fresh statement na ikapelekewa jaji mwenye alimfunga, hiyo statement, imagine, hata haikuchukua muda kwa akili ya jaji. Jaji aliconsume hiyo statement na akafikiria na ika add up immediately. Jamaa akakubaliwa na akapewa hata bond ya nini ya 2 million. So saa zingine, my friend, wacha nikuambie, my friend, wakati mtu anafanya dhambi, my friend, wacha afanye dhambi peke yake. Na wale wanaume wenye mkopa, my friend, wenye kazi yenu ni kulala na wanawake, na already mko na wanawake wengine wenye wako na pesa, msitumie wanawake kama kitega uchumi. Ni laana kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Wanaume wangapi wamepatwa kwa manyumba za mabwana za wengine? Imagine hata mtu anaenda paka kwa nyumba ya askari jeshi. Jeshi ametumwa kwa msitu huko aende kufanya peacekeeping, ameacha bibi kwa nyumba. Wewe mwanaume mwenye unaenda kwa gym, mwanaume mwenye hauna kazi, unatongoza bibi ya askari, unatongoza bibi ya jeshi, unaenda unatongoza paka bibi ya jaji, unatongoza bibi ya mheshimiwa, unaenda unamtombesha huko. It is very bad. Wakati unashikwa ukichapwa risasi ama ukishikwa alafu uuliwe ama ufungwe, kuna makosa kweli hapo? Kuna makosa kweli? Wanawake wamejaa huku nje. Chagua tu mmoja na ukae na yeye. Tamaa iliwa fisi. Manaka sasa ukiangalia huyu jamaa wetu Ivano, kama angetulianga tu na huyo Naribe, sasa hata angekuwa na watoto, amewestia huyu msichana miaka maisha sana, amemwestia. Huyu msichana sasa angekuwa na watoto wengi sana, sasa hivi wanapiga nduru kwa nyumba. Na angekuwa hata ameenda gym mpaka hata ameweka hata hizo mishule alikuanga nazo, sasa angekuwa ameripi. Hata ile serikali ilikuwa ile, angekuwa hata amepata hata kitu, amepata hata kwa hii serikali ya Ruto sahihi, hata huu umelipa dambi sahihi, angekuwa hata msemaji wa rais. Manake ule nani mwenye ambaye alimsaidia, ule mwenye wacha nangu, ule mwenye walikuwa na wanafinyania macho hivi namna hii, wanafinyania macho, yani ile game wanaenda kucheza, you know, remember hiyo video wakati ilikuwa inaenda viral pale, hivyo wakifinyania macho paka anaambia tuwe chaliva na anaitwa nani huyo jamaa? Sikumbuki, lakini namjua. My friend, wacha nikuambie. Mapenzi tu nimepagawa hamjui. Ila nikiwaza wewe tu. My friend, wacha nikuambie kitu moja. Ukipata mwanamke mmoja, make sure ya kwamba huyu mwanamke, kabla mfanye chochote na yeye,
mweke kwa ratili, mchunguze akili, mchunguze umbo. Wakati anaongea mchunguze, mtest kwa vitu vyote mpaka apite ile kiwango yenye unataka, and then sasa after that ndio mwanze kuishi na yeye. Sasa ibaki tu kutumia mali zake. Lakini usichukue tu mwanamke yoyote kwa sababu wewe unaona ni mwanamke ana akokuwa mtandao, unaona, alafu kisha mweka kwa nyumba unaanza kucheat. Ile siku atakupata. Kuna wanawake huko nje, acha nikuambie. Wakikupata my friend, unakutafutianga tu masinari na kumaliza. Lakini the reason why we are here guys, we are not here because of Joey, we are here because of Joey's father. Tunafanya vitu mpaka zinafanya wazazi wetu wanapitia magumu sana. Hiyo miaka yote Joey amekuwa magerezani my friend, baba yake mama yake, ukiwangalia huo mzee hajaikuwa na amani. Huyo mzee ile vita amepigwa my friend, hata mali penye anaishi, wacha nikuambie. Wenda hata hiyo kansa, hata labda hata ikuwa kansa, wenda ikawa labda ni acid kwa tumbo. Unajua ukiwa na baridi kwa tumbo, uyonga ina affect appendix, zinapasuka, zinaanza kumwaga acid kwa mali ya pafai, zinaanza kucreate vidonda huko kwa tumbo. Hizo vidonda zinaanza kukulika, zinaanza kuoza, inakaa ni kama ni kansa, na zi kansa ni maalsas za tumbo. Inakuchomea hapa hivi, inakuchomea hapa, uwezi hata kula chakula. Ukikula chakula my friend, unachomwa, unaumia na ndani, sababu tu ya mtoto wako. Kwa sababu ya nini? Yeye anataka mtoto wake awachiliwe, na pia wazazi wa ule mwenye aliuliwa nao wanataka mtoto wake afungwe. So you can imagine, nani mwenye anafaa Mungu kusikiza? Si ni ule mwenye mtoto wake aliuliwa? Lakini pia huyu mwenye ambaye pia mtoto wake ako ndani, pia huyu mwenye kuuana, pia hata pia ni mzazi, pia anataka justice. That's why mnaonanga za zingine mnapatianga jaji kazi ngumu. Hakuna jaji mwenye anataka kufunga mtu. Jaji yeye anatakanga ukuje pale utoe ushahidi yako, ukweli ndio itakuokoa na ndio itakuset free. So huyo jaji yeye alisoma tu vizuri na aka explain sana. Ali explain wakati alikuwa anafunga huyo jamaa. Alimexplainia vizuri paka kama explain kama mtoto mdogo. Vile unaonanga watu wanafungango, wanapiga nduru, wanapiga maskari ngumi, wanapiga maukuta. Huyo jamaa hatakupiga ukuta. Juu aliexplainiwa vizuri. Alimwambia baba, tumejaribu kusikiza, tumekaa miaka nenda miaka rudi, tukikusikizanga tu, tukijaribu venye tu ambavyo inaweza hii story inaweza kuwa ukweli pande yako, lakini haikui ukweli. Mwanamke mwenye alipatikana yeye ana makosa ni Maribe peke yake, na akaachiliwa kwa sababu ya nini? Maribe yeye alikuwa kwa relationship na mtu mwenye ambaye ni muuaji. Baadaye ilikuja kagundulika ya kwamba hakuua, lakini waliunda njama na wauaji. Yule alipogundua ana date huyo mwanamke na ako na mwanamke mwingine, walikuja wakamwambia ni aje, kuna kitu nataka tufanye na lazima utusaidie, la sivyo tupita na wewe, tutasaidiana ama tutasaidiana. Jamaa kaingia box. Sasa wakapanga njama. Sasa inasemekana sasa kuna ule mtajiri wenyenye mwenye ambaye inasemekana ni wa South Sudan, mwenye alikuwa anatumia huyu msichana kusafisha nazo pesa zake, yeye ndio muhusika. Lakini kwa sababu ni mafia wa kutaka kunemiwa, walificha, wakatumia pesa mingi sana, wakaambia ujamaa hata ukitoka we will protect you, na tutatumia pesa chochote unataka tutapeana. Jackson, miaka zinaenda, watu wanabadilika. Yes please. Si unajua huyo mwenyenye wa South Sudan, hiyo jana hiyo, sasa leo ndio jana nani Monica uliwe. Leo ndio gari ililetwa, gari baridi surprise. After sasa Monica Kimani kufika Kenya, hiyo bonyenye ikamletea gari kim surprise. Kumbe alikuwa uliwe next nini na ni yeye tu. Wa, sasa hebu imagine vitu kama hizo. Ni uchungu guys, ni uchungu sana. Ni kitu ambacho kinaudhi sana. Lakini pia vile vile hata kama umemwachilia bado still familia ya Monica, mali spirit ya Monica mali iko, bado inahitaji justice. Watawahi pata justice? Hiyo ndio kitu tunaoomba na hiyo ndio kitu tunalilia. May they get justice. Kwa sababu hata saa hii hata kama Joey ameachiliwa, what about the family of that nani? Ni uchungu Jackson, guys. Yes.
walisema wamemsamehe, walisema waliwasamehe. Imagine, she was only daughter in that family. She was only breadwinner. Walilia wakasema wamemsamehe. Waliwasamehe wenye walimfanyia hivyo. Yaani ilikuwa unyama, unyama ile unyama. Sasa hebu imagine hiyo familia. Kama ilimsamehe, imagine hii ni familia mzuri sana. Ni familia mzuri sana. Kwa sababu ya nini? Wana believe ya kwamba alishakufa. Hata tukisema to hold grudges. Juu kuna mali ya huyo msichana ilipime siziwa. Wao wanataka hii kitu iishe kwa sababu hizo vitu wachukue hiyo nyumba yenye alikuwa pale, magari nini, hizo vitu zote wanaizitaka ndio hata wakiuza wasaidie. Kwa sababu sasa ndio alikuwa tu breadwinner. So ni uchungu sana guys, mzee, ni uchungu sana mzee Julius, please well, rest in peace kabisa. Rest in peace. Manake it hasn't been easy for you. Yes. Yeah, so guys, thank you so much for watching until this far. Kindly subscribe to just Jackson 25 TV. Subscribe to the Ivano TV. Now let us know what you think about it at the comments section. Bye-bye. Bye-bye, guys. Until next time, Jackson Apa.